Okay, karibu sana kwa kipindi kingine. Siku ya leo tunafanya technical analysis na pair iliyoko mbele yetu hapa ni pair USD CAD, United States vs Canadian dollar. Sasa tunaanza na time frame kubwa kama kidogo utapata trend. Time frame ya one day utaona ilikuwa bado ikishuka na bado inaendelea kushuka, bado haijafika kwenye key level tuseme itaweza kubadilisha mwelekeo. Maana kwenye key level ya kwanza ni hii hapa, tunategemea ikifika mta hii huenda labda ikabadilisha mwelekeo na key level nyingine ni ya chini. Kwa hiyo hapo ni kwenye time frame kubwa. Tukirudi kwenye time frame ndogo kwenye 4 hour, tulisema kama tulivyofanya jana ni break structure, kwa hiyo ikawa ina seli. Kwa hiyo hapa kwenye 4 hour kwa seli na tunategemea itatengeneza new higher. Ngoja nichore ni kuoneshe. Sawa, utaona kuna new higher hii hapa, kuna nyingine hii hapa, kuna nyingine hii hapa juu, na sasa hivi inataka kutengeneza nyingine. Sawa, kwamba structure lazima ifuate structure. Imeshuka, itapanda kuja kutesti hii key level, alafu ishuke tena chini zaidi hapo kwenye upande wa 4 hour. Tukija kwenye upande wa 1 hour, na pia kama unavyoona iko chini ya structure. Na kingine ambacho tutakuwa hapa kwa moving averages tunazotumia zenye period kubwa zimecross, kwa hiyo maana trend inabadilika inakuwa ni down trend. Tukija kwenye time frame ya 1 hour kwa ajili ya kupata entry, tayari utaona imeshaanza kushuka, maana hapo shatengeneza head nyingine. Sawa, kuna haya ilikuwa hii hapa ya kwanza, kuna haya unaiona hii hata hati imeshuka. Kwa hiyo tunategemea tengeneza haya nyingine hapa, alafu iendelee kushuka zaidi. Kwa hiyo trend ni ya down trend kuanzia time frame kubwa, na kwa sasa hivi ni saa 4, unaweza kuweka oda ya kuseli kwa sasa hivi. Lakini upande wa stop loss yako inatakiwa isizidi pips, sawa, pips 25. Unatakiwa utrade pia kulingana na risk management, maana kwenye soko kina uwezo wa kutokea kitu chochote. Kwa hiyo unahitaji utrade vizuri, na kwa mtu ambaye unataka kulaza oda hii haitafaa kulala, kwa sababu saa 3 kamili usiku kuna taarifa za kuna news zinazohusiana na pair USD ambazo zinatoka news 3, na ya 4 itatoka saa 3:30. Kwa hiyo usijue kalaza oda hii kidogo, kifika muda wa jioni ifunge, usiache wazi, maana news kitoka, kama tunavyojua news, impact yake inakuwa kubwa sana, inaweza kuharibia soko nzima au ikashuka zaidi kakutengenezea profiti kubwa, maana news huwa inatafuna kote kote. Kwa hiyo hapo ni kwenye upande wa USD CAD siku ya leo. Kuna grupu la kujiunga la Facebook, la WhatsApp la free, ambao kuna baadhi ya vitu utavipata hapo free. Kupata kujiunga kwenye grupu, kuna linki kwenye description hapo, au comment namba yako ya WhatsApp, utaungwa kwenye grupu kwa ajili ya vitu mbalimbali. Grupu hilo ni la bure. Kuna grupu la Signal pia, ambalo grupu hilo la Signal lenyewe ni 2500 kila wiki. Kwa hiyo karibu.